Baby girl, unasema nini? Mimi niko live. Niko live, unaweza check na hiyo link. It's happening right now. Hapa ni Mlolongo. Hapa ni Mlolongo. Na vile magari zimechomwa huko. Expressway ukuta imebomolewa nini? Yaani damage big sana imefanyika hapa hivi. Very big damage imefanyika huko. Tatrist. Sasa hii calmness imerudi kiasi. You can see. Right now tuko we are fairly safe hapa hivi. Tuwezi hata rambwa. Sinaona vile security ni tight sana. Sasa hii mambo imetulia kiasi. Before this kulikuwa kubaya. And as you can see, sinaona wewe unaona zile vitu unaona huko kwa barabara za white, hizo ni vitu zenye zilikuwa zimepandwa maua. I guess what? I don't imagine his name. Bomolewa zote, barabara imeharibiwa, ukuta, right, everything. Thank you.